mambo kidogo tunapeleleza ndani. Here we are basically here to take people to Qatar. Kwende Qatar. Yeah, sasa ndio nimeingia kwa mambo ya ndege niweze kuingia ndani. What are your expectations? Sina expectation. Ile kitu itakuja ije tutafuatana nayo. Bora tuende Qatar. Yeah, bora tuende Qatar, but I'm expecting something good because I know this guy must have organized something. Yeah. Hata kama ni chakula tutatoka nayo huko sawa. Thank you so much. So, Asante. I love you. You are looking good. Thank you. Wewe kisogo yako ina view store kichwa. Namulika kashagwa. Anaitwa Butira. Wife yako wapi? Bibi ya kashagwa kwa wapi? Bibi yuko alao. Yeah, ama anaomba. Ameenda mlima kuomba. Anaombewa. Tukule nyama, tukule nyama. Yeah. Yani Jackie ulisema utarudi utakapo. Lakini red lipwe. Eh. Sana tafuta mbaba wacha kubeba kuni. Wacha ukipinga wewe. Haya toka hizi. Piga hiyo. Ulionekana wewe. Unaona? Hauelewi. Mnyama ni mwingi. Wazee warudi ushago mtano wa mjini. Mtano wa mjini nini? Hizi aziitu za welding. Hizi zinasakina asaki. Latest. Unavaa usiku. Latest. Unapiga usiku. Acha uomba wewe. Uomba hiyo. Uomba hiyo. Pasta war. Pasta war huyo. Uomba hiyo. Pasta war. Wazee wataenda ushago. Mtano wa mjini. Wazee wakienda ushago. Ndiyo ligo. Wazee wakienda ushago. Ndiyo ligo.